ku jali. Mpendwa Bwana Yesu, hakika wewe unatujali. Tunakushukuru Bwana. Tumezunguka kuta kwa siku hii ya leo, nasi tunaenda kurudi majumbani. Umetufundisha ukatuambia, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, lau kama huyu ni Bwana wa vyote. Baba, lakini umetupa matumaini, ukatuambia tutapokea nguvu akisha tujilia Roho Mtakatifu, ndipo utakapokuwa mashahidi wako. Baba, tunangojea kwa shauku. Tunajua sisi ni vipeo. Vipeo umevifunika, unavichonga, lakini moja ya siku utavifunua vipeo vyako. Tutakuwa wana waliodhihirishwa katika ukamilifu wake. Kwa kuwa hujatuita tutue wana, sisi ni wana tayari, lakini tunangojea kule kudhihirishwa kwa wana. Tujalie sasa tunapoenda kufumkana, baraka za ujumbe wa saa ziambatane na sisi sote. Kwa kuwa tunaenda kufumkana, ni katika jina lako Bwana Yesu Kristo tunaomba ututangulie. Amen.